This Sato, niko na form. This Sato, tuko na form. Sato, niko na form. Sato, tuko na form. Sato, tupatane wapi? Juja Groove. Tupatane pale Juja Groove for an open day. Kama hauna means. Gari zetu ziko available kuwapeleka for a free site visit. Form ni wapi? Juja Groove. This time round, it shall be bigger and better. See you.